biashara bila kwanza wewe kujiandaa mahesabu. Hii bila bado unakwama. Kama huwezi kutafuta mtu wa kufundisha. Itabidi nifanye hivi. Ha? Hii hata nishiro mtu kumfanya. Sana bubani. Ah, jamatoi, eh? Wewe. Hey. Ehe, nambia. Lakini kumbuka ulivyozungumza biashara ni mahesabu. Okay, asante sana. Ah, yes sana. Msalimishi. Okay, asante. Wewe matu? Wewe bana wewe. Hebu geuka kitu huko. Yao sasa mwenyewe unadhani. Niambie. Salama. Na mpango mgeni? Ah, bwana mimi nipatie hela sasa. Mambo yangu ni mafupi. Mwingine. Hai. Sasa bwana. Eh? Hey, hamna kingine. Hai. Na kuamini ni kwa tena macho 100 kwa mtu siji nini na nini? Ah, mimi bwana sasa ni mambo yangu. Okay bwana, asante. Shukrani sana. Eh? Hai. Ah, ni sana naondoka. Sasa namalizia bi yangu hapa hapo yaje. Thank you.
kifurushi cha mambo ayayayayaya katuni kwa watoto bila kusahau filamu kali. May the power of your mercy, O Lord, shatter and bring to naught all that might tarnish the sanctity of truth. For you can do all things.